Je, nikikuambia kuwa 90% ya wazee wanahujumu afya zao wenyewe bila kujua? Ndiyo, umesikia vizuri. Wanaamini kuwa kutembea ndiyo dawa pekee, sharti pekee la kubaki hai. Lakini wanakosea sana. Kuna shughuli 5 rahisi za bure na zisizohitaji kutoka nyumbani ambazo zina ufanisi mkubwa zaidi kuliko kutembea saa moja kila siku ili kulinda moyo wako, kuzuia kuanguka kwa hatari na kuufanya ubongo wako uwe kijana na mwepesi. Katika uzoefu wangu wa zaidi ya miaka 25 ya utabibu, nimeona maelfu ya wagonjwa wakirudisha nguvu zao kwa kubadilisha tu matembezi na mazoezi haya ya kimapinduzi. Sayansi ya tiba inathibitisha hilo. Kulingana na tafiti za hivi karibuni kutoka Taasisi ya Taifa ya Uzee, National Institute on Aging, zaidi ya 85% ya watu wanaotegemea kutembea pekee baada ya umri wa miaka 65 hupata upotevu wa misuli kwa kasi, matatizo makubwa ya usawa wa mwili na kupungua kwa uwezo wa utambuzi. Ni janga la kimya kimya. Lakini wale wanaofanya mbadala nitakaowafunulia leo wanadumisha nguvu za mtu mwenye umri mdogo kwa miaka 20 kuliko wao. Hebu fikiria hilo linamaanisha nini kwa maisha yako. Nisikilize kwa makini, kwa sababu huu si ushauri tu, ni suala la kuendelea kuishi na heshima. Leo nitafichua haswa ni zipi hizi shughuli 5 na kwa nini dhana yako ya mazoezi baada ya miaka 60 inaweza kuwa inazuia uwezo wako wa kuishi kuliko vile ulivyowahi kufikiria. Usiruhusu ukosefu wa taarifa ukunyang'anye miaka yako bora. Lakini kabla hatujaendelea, nahitaji kujua kuwa siko peke yangu katika dhamira hii ya kubadilisha maisha ya wazee wetu. Ikiwa ni mara ya kwanza kusikia ukweli huu wa kimatibabu, jiunge, subscribe sasa hivi na uwashe kengele. Kila wiki ninashiriki siri za kimatibabu ambazo tasnia ya mazoezi ya wazee mara nyingi huzipuuza, siri ambazo zinaweza kubadilisha maisha yako milele. Fanya sasa, ni hatua yako ya kwanza kuelekea ujana mpya. Upo tayari? Twende kazi. Shughuli namba 1: mazoezi ya kupumua kwa kina, oksijeni inayokarabati ubongo wako. Nakumbuka vizuri kesi ya Mercedes, mwalimu mstaafu wa miaka 72. Aliingia ofisini kwangu akiburuta miguu, akisindikizwa na mwanae, huku wasiwasi ukionekana machoni pake. Alikuwa ameanza kusahau majina. Alihisi uchovu wa mara kwa mara, kana kwamba ukungu wa kijivu umefunika akili yake. Alikuwa amepoteza hamu ya kila kitu alichokuwa akikipenda hapo awali. Daktari, aliniambia kwa sauti ya kutetemeka, natembea saa moja kila siku kama walivyoniambia, lakini kila siku najihisi dhaifu na kuchanganyikiwa zaidi. Je, hii ni kawaida kwa umri wangu? Kile nilichogundua hakikubadilisha maisha ya Mercedes tu, bali uelewa wangu wote wa kuzeeka kwa afya. Mercedes alitembea kwa uaminifu, lakini alipumua kwa juu siku nzima. Ubongo wake ulikuwa kihalisi unakufa njaa kwa kukosa oksijeni. Huu hapa ni ukweli wa kimatibabu ambao wachache wanaujua, na utakuokolea maelfu ya dola katika matibabu ya neva ya baadaye. Baada ya miaka 60, uwezo wetu wa mapafu hupungua kwa 6% kila muongo. Ni anguko la kikatili. Na kutembea, ingawa kuna faida, hakuboreshi sana utendaji huu wa kupumua kwa kina, lakini mazoezi ya kupumua yanafanya hivyo. Nilipoanzisha utaratibu wa dakika 15 kila siku wa kupumua kwa diaphragm maalum na Mercedes, mabadiliko yalikuwa ya kushangaza. Katika wiki 3 tu, aliniambia, daktari, ni kama wamewasha taa kwenye ubongo wangu. Nakumbuka kila kitu, nalala vizuri na nina nguvu zaidi kuliko miaka iliyopita. Inafurahisha sana. Sayansi nyuma ya hili haipingiki.
Mazoezi ya kupumua kwa kina huongeza mtiririko wa damu kwenye ubongo hadi 40%. Yanachochea mshipa wa vagus ambao hudhibiti msongo wa mawazo na kuamsha neurogenesis, uundaji wa neuroni mpya, jambo ambalo tulimani haliwezekani baada ya umri fulani. Ubongo wako unaweza kujikarabati wenyewe. Mbinu iliyobadilisha uwezo wa Mercedes ni rahisi na unaweza kuifanya sasa hivi. Kaa vizuri. Weka mkono mmoja kifuani na mwingine kwenye tumbo lako. Vuta hewa polepole kupitia pua kwa sekunde 4, ukijaza tumbo lako pekee. Shikilia hewa kwa sekunde 4. Toa hewa kupitia mdomo kwa sekunde 6, ukitoa hewa yote mapafuni. Rudia hili kwa dakika 15. Zoezi hili huongeza oksijeni kwa kila seli ya mwili wako, hupunguza uvimbe wa mwili unaoleta uzee haraka na kuimarisha diaphragm yako kwa ufanisi zaidi kuliko matembezi yoyote. Mercedes akiwa na miaka 74, sasa ana uwezo wa mapafu wa mwanamke wa miaka 55. Ajabu! Lakini ikiwa unafikiri kupumua kuna nguvu, subiri usikie shughuli ya pili. Zoezi hili limethibitishwa kuwa na ufanisi zaidi kuliko kutembea ili kuzuia kuanguka na kuvunjika mifupa. Hofu mbili kubwa zaidi baada ya miaka 60. Kwa njia, ningependa kujua unatuandikia kutoka wapi. Acha mji wako kwenye maoni ili nijue uko pamoja nami katika ufunuo huu unaoweza kubadilisha uzee wako. Nataka kukusoma. Shughuli namba 2. Mazoezi ya usawa, equilibrio, ufunguo mkuu wa kuendelea kujitegemea. Hadithi ya Roberto, mhasibu wa miaka 67, iliacha alama kubwa na chungu kwangu. Alifika chumba cha dharura baada ya kuanguka wakati akitembea bustanini, zoezi lake la kila siku ya miaka 20. Kuvunjika kwa nyonga hakumwacha kitandani kwa miezi tu, bali ikaanzisha mzunguko wa unyonyofu na kupoteza kujiamini ambako karibu yakagharamisha maisha yake. Daktari aliniriungamba wakati wa kupono kwake, huku akitokwa na machozi ya kuchanganyikiwa. Nimekuwa nikitembea tangu niliporea staafu. Sielewi ni jinsi gani ningeweza kuanguka kwa kujikwama tu kwenye jiwe dogo. Najihisi kusalitiwa na mwili wangu mwenyewe. Jibu lilikuwa wazi kwangu, lakini la kushangaza kwa Roberto. Kutembea huimarisha miguu ndio, lakini hakuboreshi sana usawa wa miendo au proprioception, ambayo ni uwezo wa mwili kujua ulipo angani. 95% ya maanguko haya hutokea wakati wa shughuli za kawaida za kila siku, si wakati wa mazoezi makali. Na kutembea pekee hakuzuii maanguko haya. Mazoezi ya usawa ndiyo huzuia. Nilianzisha utaratibu maalum na Roberto: kusimama kwa mguu mmoja kwa sekunde 30, kutembea kwenye mstari ulionyooka ukiweka mguu mmoja mbele ya mwingine moja kwa moja, na mazoezi ukiwa umefumba macho ambayo yanapata changamoto mfumo wa usawa wa sikio la ndani. Ndani ya miezi michache, Roberto hakuwa tu amepata tena kujiamini kwake, bali usawa wake ulikuwa bora kuliko kabla ya kuanguka. Daktari aliniambia kwa furaha, sasa naweza kutembea kwenye ardhi isiyo sawa bila hofu. Najihisi imara zaidi kuliko nilipokuwa na miaka 50. Sayansi iko wazi na thabiti. Mazoezi ya usawa huboresha mawasiliano kati ya ubongo, misuli na viungo vya usawa katika sikio la ndani. Huimarisha misuli ya ndani inayoshikilia mwili ambayo kutembea hakuwezi kuiactivate. Hupunguza hatari ya kuanguka kwa kiasi kikubwa. Utaratibu uliomwokoa Roberto unachukua dakika 10 tu kwa siku. Simama nyuma ya kiti imara, inua mguu mmoja na udumishe usawa kwa sekunde 30. Badilisha mguu, kisha tembea hatua 10 ukiweka kisigino cha mguu mmoja moja kwa moja mbele ya vidole vya mguu mwingine. Hatimaye simama na miguu pamoja na fumba macho kwa sekunde 30.
Mazoezi haya huamsha miunganiko mingi zaidi ya newa katika dakika 10 kuliko kutembea kwa saa moja. Roberto sasa anayafanya kwa uaminifu na ameihamasisha familia yake yote kufanya vivyo hivyo. Hebu fikiria kujihisi salama na hatua zako kama ulivyokuwa kijana. Ikiwa unazingatia hadi sasa na unathamini uhuru wako, andika mstari kwenye maoni ili nijue bado uko nami. Umewahi kuhisi kuwa unapoteza usawa? Uzoefu wako unaweza kusaidia wengine. Lakini tahadhari, kwa sababu kinachofuata ni muhimu sana. Wengi wanaamini kuwa kwa kutembea wanadumisha misuli yao, lakini ukweli wa kimatibabu ni mwingine. Shughuli ya 3 kwenye orodha yetu inashambulia moja kwa moja udhaifu unaokuzuia kuinuka kutoka kwenye kiti au kuwabeba wajukuu zako. Ikiwa unafikiri kutembea kunatosha kwa misuli yako, jiandae kushangazwa. Shughuli namba 3, mazoezi ya nguvu kwa kutumia uzito au mpinzani, resistance. Misuli inayoipinga umri. Acha nikuhadithie kuhusu Carmen, mama mnyandami wa miaka 71, aliyekuja kuniona akiwa amechanganyikiwa. Licha ya kutembea kila siku kwa miaka 5, ilikuwa inazidi kuwa ngumu kwake kupanda ngazi, kubeba mifuko ya supermarketi na kuinuka kitandani bila msaada. Daktari, aliniambia kwa machozi, waliniambia kuwa kutembea kungedumisha nguvu zangu, lakini kila siku najihisi dhaifu zaidi. Je, nimehukumiwa kuwategemea wengine kwa kila kitu? Ukweli wa kimatibabu ambao Carmen hakuujua ni wa kuumiza ikiwa hatua hazitachukuliwa wakati. Baada ya miaka 30, tunapoteza kati ya 3% na 8% ya uzito wa misuli. Baada ya miaka 60, upotevu huu huongezeka kwa kasi sana. Hii ndiyo tunaita sarcopenia. Kutembea hudumisha ustahamilivu wa moyo na mishipa, ni kweli, lakini hakujengi wala hakihifadhi sana uzito wa misuli. Mazoezi ya kutumia nguvu yanafanya hivyo. Na nisikilize vizuri, hihitaji gym ya gharama kufanikisha hili. Nilianzisha utaratibu na Carmen nikitumia bandi za mazoezi, resistance bands, na uzito wa mwili wake mwenyewe. Mabadiliko yalikuwa ya kimapinduzi. Katika miezi 3, Carmen alikuwa amerudisha nguvu alizokuwa amepoteza miaka mingine iliyopita. Daktari, aliniambia kwa furaha, jana nilibeba mifuko yangu yote ya supermarketi kwa mara moja. Mjukuu wangu wa miaka 20 aliniuliza siri yangu ni nini, kwa sababu ananiona nina nguvu hata kuliko mama yake. Hii hapa sayansi ya mabadiliko itakayo kuokoa miaka ya udhaifu. Mazoezi ya nguvu huchochea utengenezaji wa protini za misuli, huongeza uzito wa mifupa, kwa heri osteoporosis, huboresha usikivu wa insulin na kutoa vichocheo vya ukuaji vinavyoifanya ubongo kuwa kijana. Utaratibu uliobadilisha maisha ya Carmen unajumuisha kuchuchumaa, squats, kwa kutumia kiti kama msaada, jambo ambalo huimarisha miguu na makalio. Push-ups ukiegemea ukuta, ambazo huimarisha kifua, mikono na kiwiliwili. Kunyanyua mikono kwa benza, mazoezi kwa ajili ya mabega na mgongo, na kunyanyua visigino kwa ajili ya vigimbi. Kila zoezi linafanyika kwa sekunde 30 na mapumziko ya sekunde 30, likirudiwa mara 3. Jumla ya dakika 15 zinazojenga misuli zaidi kuliko kutembea kwa saa nyingi. Cha kuvutia zaidi ni kwamba Carmen, akiwa na umri wa 73, sasa ana misuli mingi na nguvu za kiutendaji kuliko wanawake wenye umri mdogo kwa miaka 20 ambao wanatembea tu. Unatuangalia kutoka nchi gani? Nijulishe kwenye maoni. Napenda kujua kuwa habari hii inawafikia watu ambao wanahitaji kweli ili kubadilisha maisha yao ya baadaye. Lakini, ikiwa mazoezi ya nguvu yana nguvu, shughuli ya 4 kwenye orodha yetu ni kitu ambacho kinaweza kihalisi kusimamisha na kurudisha nyuma kuzeeka kwa ubongo kwa njia ambayo kutembea hakuwezi kamwe kufanya. Ikiwa tayari unafikiria kuingiza mazoezi haya katika maisha yako, andika 3 kwenye maoni ili nijue kuwa habari hii inagusa moyo wako. Usibaki nyuma. Shughuli namba 4, mazoezi ya utambuzi, sarakasi kwa ajili ya ubongo kijana. Hadithi ya Eduardo, mhandisi mstaafu wa miaka 69, iliniacha kinywa wazi.
Aliwasili ofisini kwangu akiwa na mkewe, ambaye alionekana kuharibikiwa kabisa. Sababu ilikuwa ya kuvunja moyo. Eduardo alikuwa ameanza kupotea katika mtaa wake mwenyewe wakati wa matembezi yake ya asubuhi. Alikuwa akisahau majina ya watu wake wa karibu, hata wajukuu zake, na alihangaika kwa uchungu kutatua matatizo rahisi ambayo hapo awali aliyafanya kwa urahisi wa ajabu. Daktari, mkewe alinirungama, sauti yake ikivunjika kwa kilio, huku akiushika mkono wa mumewe. Eduardo anatembea saa 2 kwa siku tangu alipostaafu miaka 8 iliyopita. Nilidhani hiyo ingeweka akili yake kuwa kali, lakini kila siku namhisi yuko mbali zaidi, amechanganyikiwa zaidi. Je, hii ni Alzheimer's? Je, ninampoteza? Swali hilo lilinisimamisha damu, lakini jibu lilibadilisha kabisa uelewa wangu wa kuzieka kwa ubongo. Eduardo alitembea kwa uaminifu. Ndiyo, alidumisha moyo wake kuwa na afya, bila shaka, lakini ubongo wake ulikuwa, kihalisi, unadhoofika kwa kukosa changamoto halisi za kiakili. Huu hapa ukweli wa sayansi wa kimapinduzi ambao wengi wanaupuuza. Baada ya miaka 60, tunapoteza takriban 2% ya ujumu wa ubongo kila muongo. Ni kana kwamba ubongo wako unajikunja, lakini, na hili ndilo muhimu, upotevu huu sio lazima utokee. Kutembea kunaruhusu akili kutangatanga, lakini haiifunzi. Mazoezi maalum ya utambuzi yanaweza kuzuia na hata kurudisha nyuma udhoofu huu. Nilianzisha utaratibu wa sarakasi za ubongo kwa Eduardo, ambao ulikwenda mbali zaidi ya chemshabuza rahisi. Nilimpa sudoku ambazo zilikuwa ngumu hatua kwa hatua, kukariri orodha za maneno, mazoezi ya hesabu za kichwani na michezo ya kuhusisha vitu. Lakini kipengele cha msingi, siri iliyoharakisha kuponaji kwake, ilikuwa mchanganyiko. Mazoezi ya utambuzi huku akifanya harakati rahisi za mwili, tunachokiita kazi 2 kwa wakati. Katika miezi 4, matokeo yalikuwa ya kushangaza. Eduardo hakuwa tu amepata tena mwelekeo wake wa unga, lakini kumbukumbu yake na uwezo wake wa kutatua matatizo vilikuwa vimeboreka sana. Daktari aliniambia kwa msisimko katika ziara yake ya ukaguzi, akiwa na mwanga wa machoni niliokuwa nimefikiria umepotea. Ni kama umefuta vumbi kwenye ubongo wangu. Naweza kutatua matatizo magumu tena, na kumbukumbu yangu iko vizuri kuliko miaka iliyopita. Sayansi ya neuroni nyuma ya hili inavutia na inatia matumaini. Mazoezi ya utambuzi yanachochea uundaji wa neurons, yanaimarisha muunganiko wa neurons na kuongeza uhifadhi wa utambuzi. Unapochanganya kufikiri na harakati, athari inazidiwa. Utaratibu uliokoa akili ya Eduardo na unaweza kukuokoa yako, unajumuisha dakika 10 za sudoku au chemshabango, dakika 5 za kukariri na kutaja orodha, miji, majina, namba, dakika 10 za hesabu za kichwani huku ukitembea hapo hapo ulipo, na dakika 10 za kusoma kwa sauti. Dakika 35 tu kila siku. Zoezi hili huchochea miunganiko mingi zaidi ya neva kuliko kutembea kwa saa nyingi bila mwelekeo. Eduardo sasa anafundisha hisabati wajukuu zake na ameanza kujifunza lugha mpya akiwa na miaka 71. Hujachelewa kamwe kwa ubongo wako kung'aa tena. Ikiwa una maswali maalum kuhusu jinsi ya kutekeleza mazoezi haya ya utambuzi, au ikiwa umegundua usahaulifu wa hivi karibuni, yaache kwenye maoni. Nitajibu binafsi kwa sababu habari hii inaweza kihalisi kuokoa uhuru wa akili yako. Usiogope kuuliza. Tuko hapa kujifunza. Shughuli namba 5. Mazoezi ya utulivu wa akili, mindfulness, na kutafakari, meditation. Dawa ya ujana wa ndani. Hii ni labda shughuli inayodharauliwa zaidi, lakini yenye nguvu zaidi kwa biolojia ya seli zako. Acha nikuhadithie kuhusu Maria Elena, bibi wa miaka 74 aliyefika ofisini kwangu akiwa katika hali ya wasiwasi wa kudumu, kukosa usingizi sugu na hisia ya kukata tamaa iliyokuwa inammaliza. Licha ya kutembea kwa uaminifu kila siku na kula vizuri, alihisi kuzidiwa na wasiwasi wa mara kwa mara kuhusu afya yake, familia yake na maisha yake ya baadaye. Daktari
Aliniamini kwa sauti ya kutetemeka. Siwezi kuacha kufikiria kila kitu kinachoweza kwenda vibaya. Nalala kwa shida saa 3 tu kwa usiku, na mchana nahisi niko kwenye mbio za marathoni za kiakili ambazo haziishi. Je, ni kawaida kujihisi hivi kwa umri wangu? Jibu lilibadilisha sio tu maisha ya Maria Elena, bali mtazamo wangu wote wa kuzeeka kihisia na kiakili. Maria Elena aliweka mwili wake ukiwa na shughuli kwa matembezi, lakini akili yake ilikuwa imenaswa katika mzunguko wa uharibifu wa msongo wa mawazo sugu ambao ulikuwa, kihalisi, unazeekesha seli zako haraka kuliko kawaida ya kibiolojia. Zingatia hili. Huu hapa ukweli wa kisayansi ulioleta mapinduzi katika utendaji wangu wa utabibu. Msongo wa mawazo sugu huharakisha kufupishana kwa telomeres, mishia ya ulinzi ya kromosomu zetu, hadi miaka 10 ya ziada ya kuzeeka kwa seli. Msongo wa mawazo unakuzeesha kwa kiwango cha kijenii. Kutembea hupunguza msongo wa mawazo kwa muda, ndiyo, kuna kusaidia kutoroka kwa muda, lakini hakuifundishi akili kujidhibiti yenyewe. Kutafakari na mindfulness hufanya hivyo. Nilianzisha zoezi la kila siku ya dakika 20 na Maria Elena, dakika 10 za kutafakari kwa kupumua kwa umakini na dakika 10 za mindfulness ya mwili, huku akichunguza kila sehemu ya mwili wake, huku akiangalia mawazo yake bila kuyahukumu. Matokeo yalikuwa ya kushangaza na ya haraka. Katika wiki 2 tu, Maria Elena aliniambia, "Daktari, ni kama nimepata switch ya amani akilini mwangu. Nalala fofo na wasiwasi unapoibuka naweza kuuangalia bila kunimaliza." Sayansi nyuma ya mabadiliko haya ni ya kimapinduzi. Kutafakari mara kwa mara hupunguza cortisol, homoni ya msongo wa mawazo, hadi 50%. Huongeza shughuli ya telomeres ambayo hutengeneza DNA, huimarisha mfumo wa kinguka na kuboresha muunganiko miongoni mwa maeneo ya ubongo yanayohusiana na mvuto na udhibiti wa hisia. Lakini faida zinaenda mbali na kiakili. Katika miezi ya zoezi la mara kwa mara, Maria Elena hakuwa tu kuondoa wasiwasi wake na kukosa usingizi, bali alionekana kijana wasi zaidi. Shinikizo la damu yake lilikuwa limeshuka kwenye viwango vya mtu wa miaka 20 mengi, na vipimo vyake vya damu vilionyesha viashiria vya uvimbe kama vya mtu wa mwaka 50. Alikuwa amerejea ujana ndani na ajeni. Mbinu iliyobadilisha maisha ya Maria Elena inapatikana kwa yoyote, ni bure na unaweza kuifanya leo hii. Kaa vizuri, fumba macho, naelekeza mawazo yako kwenye upumuaji wako wa asili. Akili yako inapotangatanga, na itafanya hivyo ni kawaida, angalia tu wazo hilo bila kulihukumu. Nafikiria kuhusu manunuzi, na urejeshe mawazo yako kwa upole kwenye upumuaji wako. Kisha, tumia dakika chache kuchunguza mwili wako kutoka kichwani hadi miguuni, ukigundua mvutano wowote. Zoezi hili la dakika 20 kila siku huleta ustawi na maisha marefu zaidi kuliko masaa ya mazoezi ya mwili yenye kuchosha. Maria Elena sasa anaongoza vikundi vya kutafakari katika jamii yake na amewahamasisha dazeni za wazee kuanza zoezi hili la mabadiliko. Unatuangalia kutoka sehemu gani ya dunia? Napenda kujua kuwa habari hii inawafikia watu ambao wanaweza kufaidika nayo kweli. Acha eneo lako kwenye maoni. Nataka kuona mapinduzi haya ya afya yanafika wapi. Mapinduzi ya kimya ya uzee. Ikiwa umefika hapa, acha 5 kwenye maoni, kwa sababu unachokaribia kugundua kinaweza kuongeza miaka ya ubora kwenye maisha yako. Nataka kuona hizo 5 sasa hivi, ikiwa umedhamiria na afya yako. Ukweli ambao tasnia ya mazoezi ya wazee haitaki ujue ni huu. Kutembea, ingawa kuna faida, ni sehemu moja tu ya kuzeeka kwa afya. Ni msingi, lakini sio jengo kamili. Mazoezi haya 5 uliojifunza yanafanya kazi kwa ushirikiano ili kuunda kile ninachoita mapinduzi ya kimya ya uzee. Hayafanyi kazi kwa nguvu ile ile, yakiwa pamoja hayashindiki. Fikiria kwa muda. Wakumbuke wahusika wetu wakuu, watu halisi kama wewe. Mercedes, akiwa na miaka 74, ana uwezo wa mapafu wa mwanamke wa miaka 55 shukrani kwa mazoezi ya kupumua.
Damu yake ina oksijeni, seli zake zinapumua. Roberto akiwa na miaka 69 anasonga kwa wepesi na usalama wa mwanaume wa miaka 40 shukrani kwa mazoezi ya usawa. Haogopi tena ardhi, anaitawala. Carmen akiwa na miaka 73 ana nguvu zaidi ya misuli kuwabeba wajukuu zake kuliko wanawake wenye umri mdogo kwa miaka 20, shukrani kwa mazoezi ya nguvu. Mwili wake ni ngome yake, sio gereza lake. Eduardo akiwa na miaka 71 ana akili kali ya kujifunza lugha mpya shukrani kwa mazoezi ya utambuzi. Akili yake inapanuka, hairudi nyuma. Na Maria Elena akiwa na miaka 76 anaangaza amani na uhai wa mtu mwenye umri mdogo kwa miongo shukrani kwa kutafakari. Msongo wake wa mawazo haudhibiti biolojia yake. Je, unaona mfanano? Hakuna hata mmoja wao aliyepata matokeo haya kwa kutembea tu. Walivunja utaratibu. Walipinga imani maarufu kwamba kwa umri wangu natakiwa tu kutembea kidogo. Hapana, walichukua udhibiti wa fiziolojia yao. Na wewe uko hatua moja kujiunga nao. Lakini nahitaji uelewe kitu cha msingi kabla ya kukupa mapendekezo yangu ya mwisho na thabiti ya kimatibabu. Kuzeeka si hukumu ya kudhoofika. Jamii inatuambia kwamba baada ya miaka 60 ni mteremko, kwamba kupoteza kumbukumbu ni kawaida, kwamba kuanguka ni sehemu ya umri, kwamba kuwa dhaifu haiepukiki. Uongo. Sayansi ya kisasa ya kimatibabu inatupigia kelele kinyume chake. Mwili una uwezo wa kushangaza wa kujirekebisha ikiwa tutaupa vichocheo sahihi. Lakini kutembea ni kichocheo laini sana kwa mahitaji magumu ya mwili unaozeeka. Unahitaji ukali, unahitaji usawa, unahitaji oksijeni, unahitaji changamoto ya kiakili na unahitaji amani ya ndani. Fikiria kwa sekunde, jinsi maisha yako yangekuwa ndani ya miezi 6 ikiwa ungeunganisha mazoezi haya. Fikiria kuamka bila maumivu na akili safi ukijihisi mwenye nguvu unapoinuka kitandani. Fikiria kutembea barabarani bila hofu ya kujikwama. Fikiria kuwa na eneji ya kucheza na wajukuu zako au kusafiri bila kuchoka. Hiyo sio ndoto, ni ukweli wa kimatibabu wa wagonjwa wangu waliothabiti kubadilika. Na sehemu bora ni kwamba haitakugharimu hata senti. Haihitaji vifaa vya bei gharama. Haihitaji wanachama wa gym. Inahitaji tu uamuzi wako na msimamo wako. Sasa, kama daktari aliye na zaidi ya miaka 2 akiona kile kinachofanya na kile kinachofeli, nimemtarizura hilo lote kwenye mpango wa utekelezaji. Sitaki ulemewe kwa kujaribu kufanya kila kitu kwa wakati mmoja kisha kuacha. Nimeandaa mapendekezo yangu thabiti ili uanze leo hii hatua kwa hatua bila hatari. Ikiwa uko tayari kusikia mpango kamili ninaoutoa kwa wagonjwa wangu binafsi, zingatia sana kinachofuata. Hii ni ramani ya kuelekea maisha yako mapya. Lakini kabla, nataka kukuuliza jambo zito. Ni ipi kati ya shughuli hizi 5 unafikiri unaihitaji zaidi leo? Je, ni nguvu? Je, ni kumbukumbu? Je, ni amani ya akili? Kuwa mkweli kwako mwenyewe na uandike kwenye maoni. Kutambua hitaji lako ni hatua ya kwanza ya kuliponya. Mapendekezo yangu ya mwisho ya kimatibabu. Baada ya zaidi ya miaka 25 kutibu maelfu ya wazee, nikiona mapambano yao na ushindi wao, haya ndiyo mapendekezo yangu thabiti. Sio mapendekezo yasiyo na uhakika, ni maagizo ya maisha. Chukua kalamu na karatasi, kwa sababu hili ndilo unalopaswa kufanya kuanzia kesho asubuhi. Pendekezo la kwanza: tenga dakika 15 kwa siku kwa mazoezi ya kupumua kwa kina. Zingatia, fanya hivyo ikiwezekana mara tu unapoamka, wakati akili yako imetulia na tumbo lako likiwa tupu. Usiache kwa wakati nitakapopata muda. Fanya uwe ushindi wako wa kwanza wa siku. Zoezi hili pekee linaweza kubadilisha kiwango cha nishati ndani ya wiki. Fikiria kuanza siku kwa kuupatia ubongo wako oxygen kwa kiwango cha chana kabisa kabla hata ya kunywa kahawa. Ni kama kuingiza uhai safi kwenye mishipa yako. Pendekezo la pili: jumuisha dakika 10 za mazoezi ya usawa kila siku. Nisikilize vizuri,
Yafanye baada ya kifungua kinywa, wakati una utulivu mkubwa wa asili na nishati. Usisubiri kuanguka ndipo uwe na wasiwasi kuhusu usawa wako. Dakika hizi 10 ni bima yako ya maisha. Zinaweza kuzuia kuanguka huko ambako kungeweza kubadilisha maisha yako milele. Mkumbuke Roberto, dakika chache za kusimama kwa mguu mmoja au kutembea kwenye mstari ulionyooka katika usalama wa sebeli yako zinaweza kumaanisha tofauti kati ya uzee kwenye kiti cha magoti au uzee wa matukio. Halijadiliwi. Pendekezo la 3. Fanya mazoezi ya nguvu au resistance kwa dakika 15 mara 3 kwa wiki. Huhitaji uzito wa bei harari wala mashine ngumu. Uzito wa mwili wako mwenyewe na bandi za bei nafuu zinatosha kudumisha na kujenga misuli. Badilisha siku, Jumatatu, Jumanne na Ijumaa kwa mfano. Ikiwa Carmen aliweza kurudisha nguvu zake akiwa na miaka 71, wewe pia unaweza. Usikubali udhaifu kama mwenzi wa maisha. Misuli yako inasubiri kuamshwa. Pendekezo la 4. Tenga dakika 35 kwa siku kwa mazoezi ya utambuzi. Lakini usikae tu kufanya chemsha bongo zembela, yachanganye na harakati rahisi za mwili. Hesabu kurudi nyuma kutoka 100 hadi 0 ukitoa 7 kwa 7 huku ukipiga kwata hapo ulipo. Kariri orodha ya manunuzi huku ukijinyoosha. Ongeza faida za kineva. Ubongo wako utakushukuru kwa mionda. Uwazi wa akili utakaoupata hauna kifani. Pendekezo la 5. Fanya dakika 20 za mindfulness na kutafakari kila siku. Fanya hivyo usiku. Ni wakati muafaka wa kutafakari siku, kuachilia mivutano iliyokusanyika na kuandaa akili yako kwa usingizi mzuri. Ikiwa huli vizuri, mwili wako haujirekebishi. Kutafakari ni ufunguo wa upumziko kina. Ikiwa una swali maalum kuhusu jinsi ya kutekeleza yoyote ya mazoezi haya au unataka kushiriki uzoefu wako, tafadhali yaache kwenye maoni. Nasoma kila mmoja binafsi na kujibu kwa sababu ustawi wako ndiyo shauku yangu ya kweli. Hauko peke yako. Kujitolea kwako mwenyewe ni muhimu. Mwili wako si mashine inayochakaa bila kuepukika na basi, ni mfumo ulio na akili, unaoweza kujirekebisha, kuimarika na kuwa mjane wa umri wowote, mradi uupe zari sahihi. Kila dakika unayoitolea kwa haya 5 ni uwekezaji moja kwa moja katika uhuru wako baadaye, katika uwezo wako wa kufurahia wajukuu zako bila kuchoka, kusafiri kwenda mahali ulipoutama, kuishi kwa heshima na uhai kamili. Nisikilize vizuri. Sio swala la kuongeza miaka katika maisha yako, ni swala la kuongeza maisha katika miaka yako. Hiyo ndiyo dawa kweli. Kila pumzi ya uangalifu unayochukua, kila zoezi la usawa unaloshinda, kila harakati ya nguvu unayofanya, kila changamoto ya kiakili unayotatua, na kila wakati wa uangalifu kamili wa upendo kwa wewe wa baadaye, yote yanahesabika. Ni tendo la upendo wa kibinafsi uliokithiri. Chaguo liko mikononi mwako. Una njia 2 wazi. Unaweza kuendelea kutegemea kutembea pekee na kukubali mapungufu ambayo jamii inaweka kwa uzee, ukiamini kuwa kuporomoka hakuwezi kuepukika. Au unaweza kujiunga na mapinduzi haya ya kimya ya wazee ambao wamegundua kuwa miaka yao ya 60, 70 na 80 inaweza kuwa miaka ya uhai, nguvu na kamili zaidi ya maisha yao. Mercedes, Roberto, Carmen, Eduardo na Maria Elena si kesi za kipekee au miujiza ya kimatibabu isiyoweza kufikiwa. Ni mifano hai ya kile kinachowezekana unapoamua kuwa unastahili zaidi ya kuvumilia tu uzee, unapoamua kuwa unastahili kustawi ndani yake. Ikiwa video hii imefumbua macho yako kwa uwezekano mpya, ikiwa unahisi cheche ya matumaini ikiwaka tena, tafadhali penda, like na uishiriki haraka na wazee wengine. Wanastahili kujua habari hii kama wewe. Usiweke siri. Jiunge, subscribe sasa hivi na uwashe kengele ya taarifa, kwa sababu kila wiki ninashiriki siri zaidi ya kimatibabu ambazo zinaweza kubadilisha ubora wa maisha yako. Hutaki kukosa kinachokuja. Na kumbuka hili kila asubuhi unapojiangalia kwenye kioo.
Umri wako wa kalenda ni namba tu kwenye karatasi. Umri wako wa kibayolojia umedhamiriwa na chaguzi unazofanya kila siku. Mazoezi haya 5 yanaweza kihalisi kuufanya mwili na akili yako kufanya kazi miongo kadhaa kijana kuliko inavyoonyesha cheti chako cha kuzaliwa. Tutaonana kwenye video inayofuata, ambapo tutaendelea kuchunguza siri za uzee wa ajabu. Wakati huo, anza leo na moja ya mazoezi haya 5. Usisubiri Jumanne. Wewe wa baadaye anakungoja kwa shukrani isiyo na mwisho na kujitolea kamili kwa ustawi wako na maisha marefu. Fanya kwa ajili yako.